Sasa hapa sisi kwa Kenya tuko na mashida mengi. Uliona juzi kulikuwa na mambo mengi zaidi. Kukawa na maandamano hapa na pale. Mwaka jana sisi wenyewe tulikuwa kwa barabara. Tukapigwa risasi. Tukapigwa matia gas. Baadaye vijana vilevile wakapigwa matia gas, wakapigwa marisasi. Watu wakauawa wengi. Hii inaonyesha kwamba kuna shida, sio? Si kuna shida. Pale kuna shida mpaka kuwe na suluhu. Na hiyo suluhu tunatafuta ni suluhu ya kudumu ambayo itahakikisha kwamba watu wetu wote wanapata haki yao. Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na nyayo. Hatutaki irudi tena katika taifa letu. Mpaka tuwe na demokrasia. Mpaka wananchi wapewe nafasi ya kuongea. Haki ya kuongea mpaka hiyo pale. Na vile vile ugavi ya rasilimali katika taifa letu mpaka ifanywe kwa njia sawa sawa. Hakuna ubaguzi. Bali kila Mkenya anatoa ushuru. Kwa hivyo ile rasilimali yetu ya Kenya tunagawanya kulingana na matakwa ya Wakenya wote kila mahali. Hiyo ni muhimu sana. Chama cha ODM inasimamia haki na ukweli. Chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia. Demokrasia ya kijamii. Hiyo ndio sera zetu kama wana ODM. Kama sisi kama watu wa Afrika mpaka tuheshimike katika ulimwengu mzima. Kumekuwa na ubaguzi ya rangi. Kumekuwa ubaguzi ya kijinsia katika ulimwengu hii. Lakini tunasema Afrika sasa imeamuka. Waafrika mpaka waamuke. Usiwe na huruma yoyote. Bilibili wasiwe na haya ya kudai yale ambayo ni yao. Bara ya Afrika ndiyo bara ambayo iko na rasilimali mingi zaidi katika ulimwengu. Madini ukichukua ambayo inatumika kujenga bidhaa katika ulimwengu. Yale ambayo inatumia kujenga mashini, yale ambayo inatumia kutengeneza mtambo ya stima, yale ambayo inatumika hapa kujenga magari ambayo inatumia hapa na pale, yote inatoka bara ya Afrika.